Hello Tanzania. Hello everybody. Popote pale ulipo, nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, East Africa, nje ya Afrika vile vile. Kwa jina naitwa Elias Barnabas, aka BarnabaBoy Classic, and this is Itabo Soundy. It's a beautiful place, and mimi ni mwanamuziki kizazi kipya Bongo Flava Tanzania, chipuko jipya kabisa la muziki kizazi kipya Tanzania, flavors and music Tanzania. When you're talking about music Tanzania, you're talking about Barnaba. Leo nataka kukuimbia tu na kuonesha jinsi gani Barnaba anaweza kucommunicate vyombo vyake vya communicate kwenye vyombo vya muziki na namna anavyoimba. Saa nyingine unanisikia tu Barnaba ni mwanamuziki anapiga gitaa anacheza piano. Barnaba ni musician lakini unajua kubatika ukisikia Barnaba ana communicate vipi kwenye vyombo vyake na sauti yake vile vile. So leo nataka kukuimbia wewe mshabiki wangu unayependa kuniona na kunisikia vile vile kwenye kazi zangu mbalimbali. But pia nataka kuonesha namna gani ambavyo naweza kucommunicate muziki wangu na vyombo vile vile. Naweza kuonesha vipi sauti yangu na vyombo. Nataka kuonesha pia nilivunaje kwenye nilivuna nini kwenye shule yangu ya muziki THT Zones of Talent. So sina mengi ya kukuambia lakini nataka uenjoy it, it's a beautiful sound from me. Catch. Sina mengi ya kuzungumza. Nataka uenjoy, usikilize music inspiration, nataka ikuingie, kutouch. Na nataka kuimbia wimbo wangu mpya kabisa ambao hujakuwa released bado lakini unaitwa Pole Pole, ni one of the songs ambazo zitakuwa kwenye albamu yangu. Sio kwamba utakuja kutoka au unatoka hapa. Nyimbo katika nyimbo zangu zipo kwenye albamu hii, ni moja wapo inaitwa Pole Pole. Pole Pole ni nyimbo ambayo mtu na mpenzi wake walikutana kwenye migahawa tu ya vyakula na migahawa hapa na pale starehe, lakini si migahawa ya kifahari. Kwa jamaa baadaye anamwambia mpenzi wake, "Mama mpenzi wangu, na unajua tumependana, wewe ndio mkuu wa bavongo maisha, lakini twende pole pole kwa sababu wabaya wengi wako mbele na tujaribu kuziruka husta. Ukishindwa kunivumilia leo utashindwa concentrate hata kesho na tutaimba kwenye relationship yetu." So this is BarnabaBoy Classic. Catch me on your screen. Enjoy, it's a beautiful sounding. Nakumbuka ile the first day minawe tulikuwa tonge, cha kwanza tuli exchange namba. Sio Masaki wala Hope, kwenye mishanisha zangu tunaye, moyo kapendezwa nami, tukazama pole pole, nikikuzi sole, uwe pete niwe kidole. Wabaya wengi wameja mbele, tuziruke usta. Pole pole nikikuzi sole, uwe pete niwe kidole. Wabaya wengi wameja mbele, tuziruke usta. Amechezwa mkole, ana sifa zile za kila kole, nikimkosea kwangu cha kwanza sole, sababu nampenda situmi mabavu. Aya. Wangu vile amechezwa mkole, nikimkosea kwangu cha kwanza sole, nambembeleza kisha pole pole, sababu nampenda situmi mabavu. Nikijua uenda amenikosea, siendi mlevi kavu kavu, ili nijue uenda nimemkosea. Twende pole pole nikikuzi sole, uwe pete niwe kidole. Wabaya wengi wameja mbele, tuziruke usta. Pole pole nikikuzi sole, uwe pete niwe kidole. Wabaya wengi wameja mbele, tuziruke usta. Sio Masaki wala Hope, kwenye mishemisha zangu tunaye, moyo ukapendezwa nami,
kupendezwa naye tukazama pole pole nikikuzi sone uwe pete niwe kidole wabaya wengi wameja mbele tuziruke busta. Wangu vile amechezwa mkole, nikimkosea kwangu mimi sole, nikimkosea kwangu pole pole sababu situmi mabavu nikigundua uenda nimemkosea siendi mlevi kavu kavu ili nijue uenda nini twende pole pole nikikuzi sole uwe pete niwe kidole. This is BarnabaNew classic and this is beautiful song. Hopefully you enjoy, and this is BarnabaNew classic tukutane kwenye ukurasa ujao. And this is a miracle voice of BarnabaNew. Enjoy.